ili fikia ukingoni. Pasipo mimi kuingia kwenye nchi ya ahadi, kwa sababu nilimjaribu Bwana. Sikukaa katika mapenzi yake, sikuishi maisha yanayompendeza Mungu. Ndio maana Bwana naye alinigeuza, nikazunguka katika jangwa hili miaka mingi, lakini sasa nimetambua ukweli na imeandikwa, nanyi mtafahamu ukweli, nao ukweli itawaweka huru. Nimefahamu ukweli na huo ukweli iniweke huru. Bwana, niko tayari kupita njia ya tambarare ya Moabu, upande wa mashariki wa mpaka wa Kanani. Baba mweza wa yote, niwezeshe Bwana, nifuke salama, niingie kwenye nchi ya ahadi, nipate kumiliki Bwana. Sitakusahau Bwana. Bwana niwezeshe, Bwana niwezeshe, na sitakusahau, nami nitadumu kwenye neno lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu nione anayesema kuwa anavyonifanikisha kuingia katika nchi yangu ya ahadi, katika nchi yangu ya mafanikio. Bila shaka nitakuwa pamoja naye, sitamsahau. Usema ni nyepesi, shida ni utekelezaji. Shida ni utekelezaji. Ni kweli umepita katika magumu. Wewe ulikuwa ujui njaa ni nini. Wewe ulikuwa ni shuruni, ulikuwa unapiga teke kapu, maana ulikuwa umeshiba. Ulikuwa hizi shilingi 1000 hujui kuziweka. Hizi change ulikuwa unazitupa. Leo hii umekuwa na heshima hata shilingi 100 uone. Haioni jiwe, hebu tupige Bwana makofi makubwa. Umejifunza. Wewe ulikuwa na dharau shilingi 50. 500 ulikuwa unaita jero. 1000 ulikuwa unaita buku. Lakini ashukuriwe Mungu aliyekuruhusu upitie katika magumu haya. Sasa umeelewa ukweli. Na ukweli ni nini? People doesn't like hard facts. Watu hawataki kujua. Kukubali ukweli. Ukweli bado yuko pale. Ili mtu aliyempokea Kristo na kumfanya kuwa Bwana mwokozi maisha yake abarikiwe, ni sharti kwanza ashike maagizo ya Mungu. Usiombe. Hata usiku usisome Biblia. Watu wengine sema kwa mchungaji mimi nimelogwa. Nikianza kusoma Biblia naanza kusinzia, naanza kukwepa mawe. Wewe sasa mchana kutwa umeshafanya kazi. Bosi wako ameshakuzungusha kweli kweli, umechoka. Umefanya kazi umechoka. Unafika nyumbani umeshakula, alafu umekunywa na maji ya baridi. Wewe ukichukua jiwe kwa kwenye kichwa chako, je, kuna nini? Ukichukua Biblia unasoma inakufariji, inakubembeleza, unastuka umeshafanya nini? Umelala kwenye kiti pale pale, ulikuwa unasoma Biblia umeshiba, umekaa lakini ukisoma Biblia pale pale unaanza kuepa mati mae, umelala pale pale. Ukistuka saa 9, umbu wote wanacheka maana wameshiba. Birthday. Bado ungekuwa na birthday. Unaanza kukemea katika jina la Yesu. Na kukemea wewe jirani. Wewe ndio umenijuri jirani, hata hayupo maskini jirani. Unaanza kubatisha sasa, unaanza kulaumu watu. Usisome Biblia umechoka. Biblia neno la Mungu. Nyundo. Uzito ndio funje vipande vipande mawe. Soma Biblia ukiwa na nguvu. Mimi naanza siku yangu kwa kusoma Biblia nikiwa fresh. Wewe umeshachoka, akili imeshachoka, unachukua Biblia. Kama unaweza kusoma, ukianza kusoma tu unaanza kuepa mawe. Unaongea mwenyewe, unasoma Biblia huko. Yesu wewe. Wanako, chekana kuchezea bibamu na maana anakuwekea maneno kwenye kichwa chako. Alafu usiombe wakati umechoka. Kama umechoka, mshukuru Bwana, mwambie tu Bwana asante. Wewe ni mwema na fulana. Umeshachoka unaomba huko mlala. Unazunguka kwa Yesu wewe uweze kabisa. Na shetani ajui kutumia midomo ya watu waliochoka kama wewe.